tukitafuta kurejeshewa sehemu ya katiba ya kuruhusu vyama vingi. And it came to pass in 1992. Katiba mpya ilivyokuja 2010 imeandikwa kwa katiba, Kenya is a multi-party republic. Kwa hivyo tumekataa na tumesimama na katiba. Hakuna mtu ataturudishia chama moja. Na tukiruhusu chama yeyote kuwa kubwa sana, inaleta madharau na uongozi wa kimabavu. Na mimi nataka kumkumbusha Rais Uhuru Kenyatta na Deputy President William Ruto. Walipoungana safari ya kwanza, kila mmoja wao alikuwa na chama. Moja TNA, mwingine URP. Walikuwa na furaha. Walikuwa wanatembea pamoja, shati wanavaa inalingana, tai wanavaa na high five. Walipovunja vyama vyao, wakaingia nyumba kubwa inaitwa Jubilee, ni kama shetani alishuka. Tusiambiwe tena kamwe, turudi kwa chama moja ambayo itamfanya shetani afanye nini? Ashuke. Tumesema shetani wa nyumba kubwa yenye marumbano asiturudie tena. Wacha kuwe na CCK, wacha kuwe na TSP, kuwe na Kenya ya Mathakarua, kuwe na vyama vingi. Kenya, wa Kenya wapumue. Kama huwezi kuingia na Kenya, pengine utaingia CCK ama TSP. Lakini tukiwa na chama moja kwa eneo moja, hiyo ni uongozi wa kimambavu. Nomination itakuwa rigged na hutakuwa na mahali ya kuenda. Watu wetu, ujue unaweza kumchagua yeyote unamtaka kama rais bila kuingia kwa chama yake. Mimi nikamchagua Uhuru 2017. Mimi si kuingia Jubilee. Nilimchagua nikiwa na Kenya. Usidanganywe. Usidanganywe ya kwamba unahitaji kuingia chama ya mtu ndivyo umchague rais. Na ukichaguana na Mwangi Kionjole asema, usichague chama, chagua mtu. Uweke huyo mtu anaomba kiti kwa ratili. Ujiulize kama ni mtu mwenye utu, ni mtu mwaminifu, ni mtu mchapakazi. Usiende kuchagua mtu wa kuimba wimbo wa wengine miaka tano bila kujali maslahi ya mwananchi. Bunge iliyokuweko, hata ma MCA, wengi zaidi hawakujali maslahi yetu, walituimbia ni nani atakayekuwa rais 2022. Hiyo sio kasi tunawachagulia. Tunawachagulia wapige duru tukikosa dawa ya corona. Wapige duru pesa yetu ikiibiwa. Ujiulize kama mtu anatosha kufanya kasi yako na sio ya mwingine. Nilikuwa bunge na tulikuwa tuwapigia Mwai Kibaki debe. Lakini si masaa ya kazi. Katika bunge siku zote ulitusikia tukikutetea wewe. Masaa yetu ya free tukitoka, ndio sasa tutaimbia vyama vyetu. Mtu akichaguliwa awe mwaminifu. Moses Kuria haja sahau ile kasi amechaguliwa. Huyu amekuwa ni mtetezi wa Mkenya wote. Ni mtetezi wa kila mtu. Hao ndio watu tunatafuta. Na ni watu wachache wenye hiyo imani ya kufanyia Mkenya kazi. Ombi langu kwenu, ile kiti Moses ataomba, mpatieni.